asubuhi na maji hatupati. Saa nyingine tushangaa, kuna mbaba alikuja, si ndio wewe waziri, kasema ikifika Jumatatu asubuhi tu nipigieni simu, mimi nakuja maji mnapata. Tukimpigia simu, subiri kidogo tudanganya. Baba, mama tunapata shida wa mama. Tunalala kwenye mabomba. Ndio tukija kupigwa na wauni usiku. Miaka yote hapa tunalala kwenye kizimba cha maji tupate maji yatoka usiku. Tumeongea ili sema mpaka tumechoka yani. Kwa hiyo usiku leo yametoka. Sababu nasema mnapata usiku. Leo usiku hatujapata maji wala wiki iliyosha ile pale. Yaani yatoka maji saa 7. Tunakaa mpaka saa 7 tunapigwa na baridi. Umeona bwana? Yalitoka saa 7, saa 12 yamekata. Madumu yanabakia maji vile vile. Umeona? Na akitoka pressure yake ikoje? Anawezesha watu wengi kutoka. Anakuja pressure kubwa afu anakata. Pressure kubwa afu anakata yale maji. Kwa maana kama hujala bombani wanakuja karibuni saa 9 saa 8 wanakosa maji kabisa. Sisi tunaokaa pale yani mara moja ndio tunapata maji yani. Tunaomba serikali tufikirie sana wa mama. Lakini wanasema kwamba ongezeko la watu linachangia maji kuwa ni shida. Sasa ni kila siku maji huwa yapatikani au yakipatikana wakati mwingine huwa pia yanapatikana ya pressure kubwa? Amna, sio ongezeko la watu, ni tabia yao hiyo. Kama ni ongezeko la watu, kwa nini usingekuwa tutolea maji mchana? Kwa nini tungekuwa tunapata maji nene asubuhi tunakinga hata mpaka saa 6? Amna. Umeona? Yaani ni kama ni desturi yao yani kutolea maji usiku na maji hayatoki vizuri. Tuna vitoto wengine wanaacha watoto, wengine watoto bombani. Wengine mama wajawazito wanakuja na matumbo bombani. Umeona bwana? Afa mama hao ndio sisi vipaumbele vya kwenda kuchagua kwenye kula. Mama hao tusaminike. Umeona bwana? Mimi naitwa Joanita Evaristi. Changamoto yetu ni maji. Maji tunapata shida sana. Lakini kila siku sisi maji yetu huwa tunatolewa usiku kuanzia saa 7 mpaka saa 1 maji hatuna. Lakini pia walau ungekuwa yanakuwa na speed kali. Maji yakiwa na pressure tunajua kwamba labda ndio yameongezwa, yakiongezeka pressure maji yanakatika. Kwa hiyo hapo tumeona kwamba tutoe taarifa zetu kwenye vyombo vya habari ili tuweze kusaidiwa, maana tumechoka. Maji kwa wiki mara moja. Yaani kama una vyombo ni aibu. Na vyoo ni vya ndani vya sinki. Sasa kama vyombo vya sinki, sisi tutafanyaje kuflash ndani? Si harufu ndani, mwisho wa siku tunapata maradhi. Kwa tunaomba tusaidiwe swala hilo la maji. Na pia kama ongezeko la watu sio kweli. Ongezeko la watu na miundombinu nditakiwa ndio iongezeke kutusaidia mahali hapo. Lakini kwa sasa ni changamoto imekuwa ni kubwa sana, ni kilio cha mama cha maji. Kama una vyombo ni aibu. Maji kama vyombo unavyo maji hayatoki. Sasa tujui kwamba msaada